Mimi naitwa Bwana Geoffrey Hendikiama, ni water technician katika halmashauri yetu ya mji Bariadi, na tuna experience nzuri katika miradi ya maji. Tunahudumia jamii moja kwa moja. Kwa hiyo tulipata changamoto katika masuala ya kulipia. Mara kwanza tulikotumia umeme. Umeme ni kosi sana katika kutumia. Tukakaa tukafikiria chini kwamba tutumie njia gani rahisi. Tukaona jenereta mafuta hapana, ni kosi ni ile ile. Tukaona ni vizuri tu invest hela nyingi katika solar ili output yake iwe nzuri katika kuhudumia jamii kwa urahisi zaidi.